Je, unawezaje kutofautisha kati ya sungura wa kisasa na sungura wa kienyeji? Hilo lilikuwa ni swali kutoka Best Rabbits hapo katika YouTube channel yetu ndani ya masaa 13 yaliyopita. Kwa hiyo hii ni Broz Enterprises, leo tutajibu swali hilo kwa ufupi zaidi. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu na unavutiwa na mambo ya ufugaji, hakikisha una subscribe, lakini pia unapitia zile video ambazo zilikupita. Kwa hiyo tuende mbele. Inasadikika ndani ya century ya 5, sungura wa kwanza kufugwa alikuwa ni sungura wa porini, hasa katika maeneo ya Ufaransa. Lakini baada ya muda kupita, century ya 12, sungura alitengenezwa katika maeneo ya Ufaransa, ambaye ni sungura wanafugwa majumbani, na wakasambaa sana katika maeneo ya Europe, ambako ndipo kunafahamika kuwa chimbuko la sungura wengi. Kwa hiyo sungura wa kienyeji halisia ni sungura yule wa porini, lakini hawa wengine wote ambao tunawafuga majumbani ni sungura ambao walitengenezwa hapo maabara. Nadhani baada ya kutoa utangulizi kwa ufupi, tayari mtazamaji utakuwa umepata picha. Je, sungura wa kisasa ni upi na yule wa kienyeji ni upi? Labda kwa ufafanuzi zaidi tuingie kiundani zaidi. Sungura wa kienyeji ni sungura yule apatikanaye porini, yani wenzetu wanamuita hare. Lakini sungura wote ambao wanafugwa majumbani, wote ni wa kisasa. Unachopaswa kuzingatia sana kabla hujaanza kufuga sungura ama mnyama wa aina yoyote, lazima ulenge lengo ambalo unahitaji kulifikisha. Kama unahitaji sungura ambao watakuwa wakikuzalishia sufi, basi utatafuta sungura ambao ni bora kuzalisha sufi. Kama unahitaji sungura ambao watakuwa wakizalisha nyama, basi utalenga wale sungura ambao watakupatia nyama kwa wingi, hususan chinchilla, New Zealand White, California White na kadhalika. Lakini pia wako sungura bora kwa ajili ya maonesho kama German Giants, Netherland Dwarf na sungura kiujumla wengi wanavutia katika muonekano. Wako sungura wa mapambo, wako sungura wa maonesho mbalimbali, lakini pia wako sungura bora kwa ajili ya kuzalisha mifupa. Kwa hiyo lengo lako ndilo ambalo linatakiwa kuzingatiwa kabla hujaanza kufuga sungura. Hivyo nina haki ya kumalizia kwa kusema ya kwamba sungura wote ni wa kisasa, hususan wale ambao tunawafuga majumbani. Na sungura aliye wa kienyeji, basi ni yule ambaye anapatikana porini. Hii ni Broz Enterprises, na imani kuna kitu umejifunza. Weka maswali katika komenti. Tukutane katika video nyingine. Bye.